na imani kwa hali itarudi kama zamani. Oye! Oye! Mambo ni oye! Oye! Sawa. Oye! Anaboli oye! Ah! Nimezaliwa upya katika hii Kangamboni. Kusema kweli, shida ambayo nimepitia nikiwa ndani, ni Mungu mwenyewe ameniwezesha na nimetoka. Nashukuru sana kwa juhudi zenu zofanya wana Kangamboni. Najua mlikuwa mnang'ang'ana sana nikaweze kurudi katika kijiji hiki. Na sasa ninashukuru Mwalana, manake ameniajalia kufika tena mahali hapa na wakati kama huu. Sema kweli, nimeamini sikio la kufa halisikii dawa. Ni kweli kakaangu, ikiwa kule msituni ni mengi niliyapitia. Nazidi kumshukuru Maulana kwa vile ametuwezesha mpaka tumeweza kukutana tena. Macho yangu ni wazi kuwa lisomwalo huwa limeandikwa. Hilo ni kweli. Ni kweli kabisa, maana palipoandikwa ndipo somo. Lakini nikuulize, utakuwa na maana gani? Ya mimi kufanya juhudi zangu zote juu chini kuhakikisha dada yangu amepatikana. Lakini si tu lipo na usife moyo. Licha ya mimi kutamani sana dadangu aolewe katika jamii ya kifalme, bado namshangaa anaendelea kung'ang'ania mchochole ambaye maisha yake yamemkataa. Wengi wetu tunashindwa kuelewa. Kwa mapenzi ni kikohozi, na mapenzi yanaweza kumea mahali popote pale. Hapo sioni kama kuna heri. Fikiria, ngumbao kila siku kiguu na njia kuombaomba angalau apate lishe ya siku, sembuse kumlea dadangu Kacho. Ni nani anayejua mapenzi? Nani anayeweza kutambua hasara ya mapenzi? Nani anayeweza kuhesabu gharama ya mapenzi? Hakuna hata mmoja. Nasema mdo nazidi kuyoyoma. Kachu hajapatikana, Bingo naye hajanipa la mwanya. Mimi naona sina budi ila nisafiri nikamwone babangu mzee Sango. Kwenda kumwona mzee Sango, hili kwangu mimi ndio itakuwa ni busara sana. Maana itakuwa ni vyema wewe ukienda kumsikiliza mzee angao upate busara yake yule mzee Sango. Naona ni bora niende kumweleza matatizo yote yaliyotokea. Kufikia sasa hana hajualo. Tutakuwa jambo la busara sana wewe kwa mzee. Bora tu ukijipanga na hoja madhubuti, yule atakuwa katika hali ya kukuelewa zaidi. Kosaje iwapo nimejaa na dukuduku moyoni, na endapo sitafaulu, basi itakuwa haina budi ila kuandaa matanga ya Kacho. Basi kupigia hapo itakuwa kimuumani. Kwani ni kweli kaka, hata mimi nilikuwa natamani sana kurudi hapa kijijini, lakini nilikuwa nashindwa kila nikijaribu. Maisha iliniacha njia panda, nisijue nifanye nini. Sema kweli, uamuzi wako ulijeruhi sana nafsi yangu kiasi cha kushindwa hata kula. Achia masononeo kiasi cha kuwa nisijue hata la kufanya. Yani wote niliowategemea waliniacha njia panda na kuniambia eti kila mmoja ubebe msalaba wake.
Ni kweli kaka. Najua niliutesa moyo wako. Lakini naomba msamaha. Nidhani tu nikijinyonga. Nitaepukana na tiki zote ambazo zilikuwa zinausumbua moyo wangu. Hapo na shidanga kikohoa. Nilijeruhi sana moyo wako. Lakini hujua kutofautisha nyakati. Nilitaka kukutoa katika giza na kukuonyesha nuru. Lakini hapo tu ndipo tulipotofautiana kimawazo. Kweli kaka. Hisia zilinisaliti na kunifanya mateka katika nchi yangu. Nasofurahi. Kujiepusha na vitendo vinavyoweza kukuletea balaa. Kachu dadangu, huu ngumbawa alikupa nini kikubwa? Hakuwa husikii huambiliki? Kwa kasichana, ni mahaba tu. Bihamuna ni mahaba tu. Mahaba ama mahaba? Umefanya nduguyo. Yani ametua shingo, utadani mwana serere. Bata bati ni maisha ni yako. Hakuna wenye pesa itakusaidia. Kama haipuji, kama inubarikiwa. Mimi nashindwa kuelewa. Kipi akiendi sawa? Sasa shaka 25. Jua kutokuja kazi na mjuu unafaa kukua kazi. Na umapirango. Nakatana. Ni nani amewahi ugua kichaa? Kachu. Hebu acha mzaha. Kwani kwa maoni yako? Mi sioni kama kuna mmoja aliwahi ugua wazimu. Oh, mishtuka.